ya kwanza ya site, na leo tuna mambo mazuri sana kuhusiana na urembo wa nyumba. Tupo na kampuni inaitwa Classic Finishers. Ni kampuni ambayo inauza rangi ambayo inaitwa Bilka. Rangi hii ni rangi nzuri sana ambayo itabadilisha muonekano wa nyumba yako. Sifa ya rangi hii ni kwamba inapakwa ndani na inakuja katika aina 60 za rangi. Kwa hiyo unaweza kuipata katika muonekano wote unaoutaka wewe. Ni rangi ya pamba, cotton halisi ambayo itabadilisha muonekano wa nyumba yako. Rangi hii inapigwa kwa kilo moja, unaweza kupiga square meter 3 mpaka 3.5, na inapigwa katika vitu mbalimbali. Unaweza kaipiga ukuta wako ukiwa tayari na rangi, ukuta una wallpaper, ukuta una mbao, ukuta umepigwa tu plaster, ukuta umepigwa yani chochote, hata chuma, rangi hii inakubali. Kwa hiyo ni mkombozi pekee ambao